Naam, mtazamaji, tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi chetu cha mjadala katika ndani ya kipindi cha Baragumu, ambapo baada ya kuzungumza na Mheshimiwa Hakimu, sasa hivi tunahamia katika mada nyingine ambayo tunasema namba ya huduma kwa mteja bila malipo TANESCO. Hivi karibuni kupitia vyombo vya habari email tuliona maelekezo au maagizo ambayo yalitolewa na Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Biteko kuhusiana na shirika la nishati Tanzania TANESCO kuhakikisha kwamba linakuwa na namba ambayo wateja wanapiga bila malipo. Lengo ni nini? Ni kuwapunguzia gharama ili waweze kuwapata kwa urahisi katika changamoto mbalimbali ambazo wanakuwa zinawahusu na wanajua TANESCO ndo wanaweza wakazitatua. Kwa kwanza naona juzi ilikuwa tarehe ngapi? 12. Niliona mmezindua hii namba rasmi. Nikasema tukualike ili uweze kuja kuelezea watazamaji namna bora ya kuweza kuitumia na kuweza kuwafikia. Lakini kwa kwanza unaweza ukatueleza labda kwa nini imekuwa sasa? Yaani kwamba tangu huko mwanzo kwa nini hamkufikiria kuwa na namba kama hii ambayo ingekuwa bila malipo kwa wateja wenu? Asante sana ndugu mtangazaji. Niseme tu kwamba katika taratibu za mabadiliko ya tunakuwa na hatua mbalimbali na tulikuwa tunayo maandalizi, lakini tulikuwa hatujafikia kuyakamilisha. Lakini kwa ujumla hayo maandalizi yalikuwepo kwa ajili ya kutoa nafuu ya wateja wetu na wananchi kwa ujumla wanapotaka kupiga namba wanapotaka kupata huduma kwenye vituo vyetu vya mito kwa wateja, wasiweze kupata ule usumbufu. Kwa hiyo kama unavyojua ndugu mtangazaji, kila jambo lina hatua yake, na kwa sasa ndio tumefikia hiyo hatua, lakini kwa vile kwa mwelekezo na muongozo wa serikali yetu kwa ajili ya kutoa nafuu kwa wananchi na sisi vile kuweza kutafuta namna njema ya kujenga mahusiano na wananchi na kuhakikisha kwamba muda wote mawasiliano sasa yanapatikana na kuwavuta wateja wengine waweze kuingia wapya kwa kuona kwamba wanaweza wakauliza, wakatoa maoni, wakafanya nini kwa wakati huu ambao wao watakapoona inafaa. Kwa sababu kwa wakati wa mwanzo ilikuwa kidogo mtu anapopiga simu anaweza alikuwa anatozwa gharama zile za kawaida za upigaji wa simu. Kwa hiyo baada ya serikali kuangalia hili kupitia kwenye shirika lake la umeme, wakasema ni vizuri tuweze kumpa mwananchi comfort ya kuhakikisha kwamba sasa hii huduma anaipata bure na awe na ule uwazi, awe na uharaka, awe na muda wote anaotaka, na hata akiwa na fedha kwenye simu au hana, lakini apate mawasiliano kwa ajili ya kupata huduma za upande wa umeme. Sasa kwa mtazamaji ambaye anatusikiliza baada ya kusikia kwamba kuna hii namba mpya ya huduma kwa wateja ambayo ni 180 ambayo inawawezesha wateja kupiga simu kituo cha mito bila malipo yoyote kote nchini na inalenga kuboresha mawasiliano. Labda unaweza kumweleza sasa mtazamaji, umegusia awali ilikuwaje kwamba mtu akipiga simu anatozwa, lakini sasa hivi itakuwa bure na labda inakwenda kufika ni maeneo yote nchini, na ni namna gani sasa wanaweza kuitumia na ukataje hiyo namba? Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa ujumla hii namba mpya, kwanza tumeleta namba ambayo ni rahisi kwamba inaweza mtu yote akaishika kwa urahisi. Namba yetu ni namba 180 unapiga na inapatikana sasa hivi nchi nzima. Na nia ya kufanya hivi au kuleta hii namba tunaita ni toll free, kwamba mwananchi sasa yeye hata gharimika na kulipia tozo ya kupiga simu, bali yeye atapiga bure ili kwa ajili ya kupata hiyo huduma. Namba hii tumeiweka na tumeiomba kupitia kwa wenzetu wa TCRA ili kuweza kupata namba ambayo ni rahisi ya wao kushika, ambayo ni 180. Na kwa ujumla tunasema kwamba 180 ni mchongo. Kwa hiyo piga bure tukuhudumie. Maana yake ni nini? Ule usumbufu wa wakati ule mara haipatikani, mara inapatikana, mara kuna gharama,
mara namba wakati mwingine unapiga zinakuwa zinaingiliana. Kwa hiyo tukasema kwamba sasa basi wananchi waweze kupata hii namba na waweze kuipiga na waendelee sasa kupata huduma kwa urahisi. Na ni kwa simu zote? Ni kwa simu zote za mitandao. Ukiwa na Voda, ukiwa na Tigo, ukiwa na Zantel, ukiwa na Yas, zote sasa hivi unaweza ukapiga kwenye hiyo namba na ukapokelewa na mkaweza mkafanya mawasiliano kwenye jambo lolote ambalo mwananchi anataka kupata huduma hiyo. Kwa kawaida TANESCO tuna huduma kama za aina 3. Tuna huduma ya kwanza ambayo ni kubwa, ni ya kutoa yani kuhakikisha kwamba tunamuunganisha mwananchi katika kupata umeme na kuendelea kuutumia. Hiyo ni huduma moja kubwa ambayo TANESCO tunatoa. Na huduma ya pili ni huduma ya kwamba sasa mwananchi tumesha muunganisha na umeme, ataendelea kutumia. Kwa hiyo ni lazima sasa tumpe huduma nyingine anapokuwa labda amepatwa na tatizo lolote ambalo sasa tunaweza tukajua kwamba mteja wetu amepata tatizo, sasa tukamtatulie tatizo. Hizo tunaita ni technical faults, zinaweza zikatokea. Na huduma ya tatu ambayo tunayo kama TANESCO katika utoaji wetu wa huduma ni hii huduma ya taarifa, ambayo tunapokea na kutoa taarifa zozote zinazoingia kwenye taasisi au kwenye shirika, na sisi ambazo tunaweza tukatoa kwa wananchi kwa ajili ya taarifa zozote ambazo tunafikiri ni muhimu, kama hivi leo tunavyoongea katika kituo chetu cha kizuri cha Channel 10. Kwa hiyo hizi ndizo huduma zetu muhimu. Sasa katika hizi huduma, hapo mwanzo tulikuwa tuna huduma na tulikuwa tuna namba za simu za kupiga. Ile namba ambayo ilikuwa ni 0748 55 0000, ambayo kwa kweli wananchi wengi tayari walishakuwa na mwitikio nao na walikuwa wanaitumia. Na ile namba ilikuwa inasaidia sana kwa sababu imeunganisha katika mfumo yetu ya mito kwa wateja ambayo inapatikana kwenye kituo cha mito kwa wateja pale Ubungo. Katika sasa kuendelea kuitumia siku zote lazima kuwe na mabadiliko, na mabadiliko yanaenda kuboresha pale ambapo kidogo pameonekana palipoa na ukomo, tunapaboresha. Kwa hiyo ndio hatua ambayo sasa tumefika, tukasema twende tukapate hii namba. Kwanza tutoe nafuu ya wananchi kuipata, lakini pili tuhakikishe kwamba pamoja na hii nafuu iwe rahisi kufahamika na kushikika, kwamba sio namba nyingi. Umeona? Na kingine tuhakikishe kwamba kwa kupata hii namba na kuwapa wananchi wapige kwa gharama ambazo sio zao, tunajenga uaminifu kwao kwamba tunawathamini na tunataka waendelee kupiga TANESCO ili waendelee kupata huduma. Na mbali tuna kujenga na kukuza huo uaminifu, lakini vile vile kutengeneza ile chapa brand ya shirika, kwamba sasa chapa yetu tunaingarisha kwamba tunaenda hata kuingia kwenye ushindani wowote ule, kwa sababu tuko wazi, tunajitangaza na huduma zetu zinaendelea vizuri, na hasa kwa wakati huu tunaokwenda nao ambao tuna hakika kabisa kwamba shirika letu kupitia chini ya serikali tunafanya vizuri katika upatikanaji wa umeme na mambo mengine yote ambayo yanahusiana na masuala ya kiumeme kama taasisi husika ambayo imepewa dhamana na serikali. Kwa hiyo ndio maana tukasema sasa tuje tuongee nao. Lakini tukiacha hiyo, tulikuwa na namba nyingine ambayo yenyewe ilikuwa ni ya kuchati, kwamba unaweza mpaka sasa hivi ipo, unachati tu na TANESCO, kwa sababu wakati mwingine namba moja iliweza ikawa kama wapigaji simu ni wengi. Ndiyo. Tunatafuta namna ya pili ya mbadala ya kuhakikisha kwamba watu wengine watatumia labda hizi social media. Kwa hiyo tukawa tuna namba ya kuchati ambayo ni 0758 34 68 69. Hii ni namba ambayo mwananchi anaweza akauliza maswali, akatoa maoni, akatoa malalamiko kwa njia
ya mawasiliano ya kuchati. Kwa hiyo ukiingia utakuta na watumishi wetu wa upande wa TANESCO wanaotumia mambo ya social media, ambao wao sasa mtakuwa mnawasiliana, unauliza hiki anakujibu, unauliza kila anakujibu. Wako standby kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunaomba sisi kama taasisi, ndugu mtangazaji, kabla sijarudisha kwako, ni kwamba hizi namba zote zitaendelea kutumika. Namba zote zitaendelea kutumika. Hii mpya tunapenda sana waendelee kuitumia kwa sababu imeleta urahisi na uboresho. Lakini wakati mwingine tunajua kwa sababu ni jambo jipya, labda wengine watachelewa kupata taarifa, wataendelea kutumia namba zile za mwanzo, na sisi bado zitaendelea kutumika. Tofauti iliyopo ni kwamba hii mpya utapiga bure, lakini hizi za mwanzo utagharimika. Kwa hiyo tunawaomba wananchi wetu waweze kuifahamu hii namba ya 180, waweze kuipiga na wapate hii huduma bure kwa ajili ya wao wenyewe na kwa ajili ya sisi na kwa ajili ya kujitangaza na ili tuweze kujenga mahusiano mazuri na kufanya biashara. Hii mpya hizi ambazo unasema zitaendelea kutumika, ambazo na awali mteja alikuwa anagharamika akipiga, zitaendelea kuwepo mpaka pale hii itakapozoeleka, zitaondolewa kwenye mfumo na kubaki hii moja, ama zitaendelea tu kuwepo pamoja na kwamba hii mpya imekuja? Kwa ujumla mpaka sasa malengo yetu ni kwamba watu watumie namba ya 180 kwa sababu ndio tumeiboresha, kwa maana ya kwamba itawafikia wananchi hata awe na uwezo au hana uwezo, lakini huduma aweze kuipata. Lakini kwa kuwa hatuwezi tukasema tunabadilisha ghafla, zote zitaendelea kutumika. Itakapofika muda labda tumeona sasa wananchi wameshaelewa, wameshajua kwamba hii namba ndio inayotumika, na kwa kuangalia vile kwamba haiwaingizii gharama, basi tutaangalia kwamba kwa wakati huo sasa tunaweza tukasema hii labda isitumike. Lakini kwa sasa namba zote, hii ya kuchati, kuna moja hii na yenyewe ya kujisoti kwamba unaweza ukajihudumia mwenyewe bila kuwa na mawasiliano na mtu. Hii tunasema kujisoti, ile ya 0748550000. Kwa hiyo na yenyewe vile vile itaendelea kutumika. Kwa hiyo zote zitaendelea kutumika na zote tunaomba endelee kutumika, lakini bado msitizo wetu, kwa sababu tunakuja sasa upya na kwa mtizamo wa serikali yetu na shirika letu kwa ujumla na kuboresha mahusiano, tunaomba sasa watu wengi waweze kuijua namba 180, wapige, wapate huduma na waendelee kuitumia na wafurahie mawasiliano yetu. Ndio. Na mmeboresha mifumo yote hii ya mawasiliano ili mwananchi aweze kuwafikia kwa urahisi sana, kwa vyovyote vile, kwa madai yake, kwa sababu ya mahitaji ya Watanzania wengi ya huduma hii ya umeme. Usumbufu ambao alikuwa anaupata awali mteja, ni wazi hata yule mtoa huduma pale kwenye dawati lake alikuwa anapata baadhi ya usumbufu kutokana na changamoto ya mfumo. So mtu mwingine anaweza kawa anapeleka lawama moja kwa moja kwa watoa huduma, kumbe ni mfumo tu ulikuwa kidogo unasumbua, na inaonekana saa nyingine labda huyu anayetoa huduma akaonekana kama hafanyi kazi yake kwa ufanisi. Marekebisho haya na uwepo wa namba mpya, ni kwa namna gani umewasaidia hawa wanaotoa huduma hii ya huduma kwa wateja kuwasiliana na wateja moja kwa moja, kazi yao ikawa rahisi na kupokea yale mahitaji ya wateja na kuyafikisha kwa hawa wataalamu wenu ambao nakwenda kuwakimbilia kwa haraka wateja huko? Kwa namna gani imewarahisishia kazi? Asante ndugu mtangazaji. Kwa ujumla imerahisisha kwa sababu ni kweli kwamba kama ulivyosema awali, wakati mwingine hata ile huduma yenyewe wakati mwingine kwa ikitokea tatizo kidogo, kunakuwa labda na jamu kwenye mawasiliano, kulingana na kwamba labda kuna sehemu kumetokea hitilafu za umeme. Kwa hiyo maeneo yale kama yako zaidi ya sehemu moja au mbili, basi wananchi wengi walikuwa wanapiga simu, lakini wakati mwingine kulingana na uwezo wa upokeaji wa simu ukawa kidogo unaleta shida. Lakini kwa sasa namba hii imeongezewa mapana kiasi kwamba namba nyingi zinaweza zikaingiwa na namba nyingi zinaweza zikapigwa kwa wakati mmoja, na hiyo huduma watu wote wakaipata bila wasiwasi kwa wakati. Kwa hiyo imemrahisishia huyu mwananchi au mteja au
ya mteja kupiga na vile vile kwa mtoa huduma inampa nafasi kwamba sasa anapopiga mwananchi au mteja simu, yeye anaweza akamhudumia kwa urahisi, kwa sababu imeboreshwa na sasa inalenga kwenda kuondoa ule msongamano, kwenda kuondoa lile tatizo la kusema kwamba labda namba haipatikani au mifumo haifanyi kazi vizuri kwa sababu tumetafuta njia ambayo sasa inaleta ufanisi zaidi na kwa ajili ya kuendelea wananchi wetu na wateja kupata huduma, kwa sababu kama taasisi mnavyoijua ni taasisi ya umeme ambayo imeshika karibu kila sekta ambayo inafanya shughuli katika nchi yetu hii. Kwa hiyo tunawakaribisha na wao waweze kuijua hii namba na waweze kuitumia, ni bure na wakati wowote itakuwepo hewani kwa masaa 24. Na namba hizo zinahusika pia na kile kitengo cha huduma za dharura. Zile za haraka haraka, amepiga kuna hitilafu imetokea kwenye nyumba yangu, zile gari za emergency zikawa zinakuja. Utaratibu wa kwetu kama taasisi, namba zote hizi tumeziunganisha kwenye kituo cha mito kwa wateja ambacho ni cha kitaifa. Kwa hiyo namba wote unayopiga tunao utaratibu kwamba kuna maswali mengine tunaweza tukayajibu pale pale kwenye kituo cha huduma kwa wateja, lakini kuna maswali mengine au mahitaji mengine ambayo ni ya kiufundi zaidi, ni lazima tuyapeleke kwa wataalamu wetu ambao wako kwenye mikoa. Kwa mfano kuna tatizo linaweza katokea, labda mtu amenunua umeme, bahati mbaya ameshindwa kuingiza. Lile sio tatizo ambalo lazima liende kwenye mkoa. Wahudumu wetu pale pale wanamwelekeza mwananchi kwamba kama tatizo lako liko hivi, fanya hivi na vile. Alafu akishamaliza ule kufanya hiki anachoelekezwa, umeme ule unakuwa umeingizwa. Kwa sababu wakati mwingine kama wananchi sio wote wanakuwa wanafuatilia haya masuala ya elimu tunazotoa, na wengine wanakuwa wanaambiwa lakini hawaambiwi na wahusika moja kwa moja sisi kupitia kwa watu wengine. Kwa hiyo wanaweza wasipate zile taarifa sahihi. Kwa hiyo tunachokifanya kwa sasa ni kuhakikisha kwamba hizi taarifa tunazozitoa hapa wananchi wazifahamu, na kwamba kwa kupiga namba hizi ndio unaweza ukapata taarifa sahihi zilizotoka kwenye taasisi ya Shirika la Umeme Tanzania, na kwa msingi huo zitakuwa zimemrahisishia sasa mwananchi kujua kwamba huyu anayewasiliana naye ndiye huyu anayeweza kumsaidia. Lakini kuna zile sasa, kwa mfano imetokea nguzo imeanguka kwenye eneo fulani, kwa sababu wakati mwingine inapotokea kama kipindi hiki tunachokwenda kwenye mvua, kuna baadhi ya vitu vingine tunafanya vitu fulani vinaitwa yani tunafanya ukaguzi wa miundombinu, ambayo tunahakikisha kwamba kabla haijapata shida tuwe tumeshatatua shida, ili itakapokuja labda mabadiliko kama hizi, mvua kunyesha, upepo, radi, wakati mwingine vinaenda kugoga kama mifumo yetu kama transformer, nguzo, mafuriko, wakati mwingine vinaanguka. Kwa hiyo tunafanya preventive maintenance ambayo tunataka kwamba kabla tatizo halijatokea, sisi kama watoa huduma ambao tunajiita ni customer experience, tuwe tumeshajua kwamba tatizo hili litaenda kutokea, tulitatue kabla. Na nia yetu ya kufanya hivyo ni kuhakikisha kwamba tunapunguza zile hitilafu kujitokeza na kuleta kidogo shida kwa wateja wetu, na wao waendelee kufanya shughuli zao na sisi tufanye shughuli zetu, na maendeleo ya nchi yaweze kwenda mbele. Kwa hiyo tunataka tuyapunguze sana, kwanza kufanya hizo preventive maintenance, yani tunafanya matengenezo kabla ya tukio lenyewe la uharibifu. Lakini vile vile tunahakikisha kwamba sasa na hii huduma ya simu na mawasiliano zinapatikana, ili inapotokea shida yoyote tunaweza kuihudumia papo kwa hapo na bila wasiwasi na kwa haraka. Kwa hiyo tuna namna ambayo tunafanya mawasiliano ambayo mikoa yetu inayoshughulika na upande wa usambazaji wa umeme, inapotokea tu taarifa pale makao makuu kama ulivyoongea mtangazaji, ile pale kituo cha mito kwa wateja, basi taarifa ile tunaipeleka kwenye wateja, na tumetoa nani fulani inaitwa ni service level agreements, kwamba ndani ya muda fulani, kwa mfano mtu akipatwa na tatizo inatakiwa ndani ya masaa 4 au ameshahudumiwa. Kwa hiyo ikizidi hapo, yule ambaye
anapelekewa hiyo taarifa, kama ni mkoa wa Shinyanga, Mara, kwa namna yoyote ile, lazima sasa na yeye kama kiongozi wa mkoa aweze kusaidia kwamba ni kwa nini huyu mtu akuhudumiwa on time, ili aweze kuendelea na shughuli zake na sisi tuonyeshe kwamba tumeboresha huduma. Kwa hiyo tunapambana sisi wenyewe kwa wenyewe ili nyinyi muweze kuona huduma zetu zinaenda vizuri na tunajenga mahusiano na nyinyi. Sawa. Basi kwa kumalizia tu, kupitia taarifa yenu mliandika kwamba kuwasihi wateja kutumia namba hiyo kwa malengo yaliyokusudiwa. Nikataka usisitize hapa kwamba namna bora ambao wanaweza kuitumia hii namba kwa ufupi tu tukiwa tunamaliza kipindi chetu. Asante sana. Hii namba kama nilivyotangulia kusema ni namba ambayo mtu anapiga. Ukishapiga wahudumu wetu watapokea kwa haraka sana. Na tumeweka sasa hivi utaratibu ambao ule muda wa kusubiria tumepunguza ili kusudi hii huduma sasa mtu anapoipata aweze anapoitaka aipate na ahudumiwe na aendelee na shughuli zake za kimaendeleo. Kwa hiyo msisitizo wetu ni kwamba hii namba iweze kupigwa, inapatikana muda wote na wananchi watahudumiwa vizuri, na tuombe kwamba wananchi wasipigie watu ambao ni tofauti na sisi tunaowaelekeza, kwa sababu wengine wanakuwa sio hata waadilifu na wengine wanakuwa sio hata wa TANESCO na wana sababu zao zingine. Ni vishoka. Kwa hiyo msisitizo wetu ni kwamba tuendelee kurudi kwenye njia hizi ambazo tunaelekeza kama taasisi, kwamba mawasiliano yetu yatakuwa kwenye hizi namba ambazo tumezitaja hapa. Sasa hivi msisitizo ni namba 180 ambayo ukipiga hugharimiki gharama yoyote, ili kusudi uweze kupata huduma tarajiwa. Lakini vile vile unaweza ukapiga kwenye ile namba nyingine ya 0748 55 0000 ambayo vile vile unaweza ukajihudumia nayo wewe mwenyewe tu, unajisoti. Lakini kuna hii nyingine ambayo unaweza ukachati na mtu wetu wa mitandao ya kijamii. Hii ambayo sasa ni 0758 34 68 69. Hiyo mnachati tu, mnaongea kama hivi tulivyokaa hapa, ila kwa ajili ya kuchati na unapata zile huduma zote bila kuhangaika. Kwa hiyo tunaomba sana watu wasiende nje ya maelekezo ya taasisi, kwamba namba hizi ndizo zitakazokuwa zinatumika na wao watapata huduma za moja kwa moja, na huduma zetu tumeziboresha. Asante sana. Asante sana. Asante sana Sylvester Matiku, kaimu meneja masoko kutoka TANESCO. Na hapa studio mtazamaji alikuwa anatupitisha kuzungumzia namba mpya ya huduma kwa wateja bila malipo iliyozinduliwa na shirika hilo tarehe 12 mwezi huu, ambayo ni namba 180. Kupitia namba hii ukipiga simu hautachajiwa chochote, wewe kazi yako tu ni kupeleka ile taarifa yako na inapokelewa na kutafutiwa ufumbuzi. Asante sana kwa muda wako. Basi mtazamaji, tunaishia hapa kwa mjadala huu, na baada ya muda mfupi nitarejea kuwasomea taarifa yetu ya habari ya marudio ile iliyotoka saa 12 asubuhi. Endelea kuwa nasi.